العرش استوى يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا وأسعد وأشقى وأوجد وأبلى ورفع وخفض وأعز وأذل وأعطى ومنع ورفع ووضع يا من شق البحار وأجرى الأنهار وكور النهار على الليل وكور الليل على النهار يا من هدى من الضلالة وأنقذ من الجهالة وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا لا يخفى عليك شيء من أمرنا نحن البؤساء الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبهم نسألك مسألة المساكين ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل وندعوك دعاء الخائف الضرير من خضعت لك رقبته وفاضت لك عيناه وفاضت لك عيناه وفاضت لك عيناه وذل لك جسده ورغم لك أنفه إلهنا إلهنا لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك نحن بك وإليك تباركت وتعاليت إلهنا إلهنا ذكرك قوت القلوب وقرة العيون وسرور النفوس وروح الحياة وحياة الروح تبارك الذي من خشيته تتجافى عن المضاجع الجنوب وبرجاء رحمته تتنفس عن نفوس الخائفين الكروب إلهنا إلهنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد jamaa nitukufu waislamu wandugu zangu waislamu arikoka badima shailera shinu au hadithi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngamu mnikoni izinto sani tukufu zijoka urewa wandu wambeboni wa Mwenyezi Mungu ya juri jaidia ike si miongoni mwa wanadamu wajoka yao hao mjani yaukana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ihadani ngashukuri yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu ikao nguriniko itawfiki yunu na urinika yifursa yunu ni bahati yunu ezilera zinu rejari hadithi reshele zizana izo yazinika mtume wahahe yazibalie yarerezo alhamdulillahi rabbil alamin inu neema nkuu nando tuhuja wa Islam baada raja wa Islam rikubali tena izikao de mtume wo yani kiwazo yarere nasi karija paro mona karija paro mwishayo rongo wa imma dizilo hauma yezio ngari some wao baada ya bori zirenge rimili kizaukana inu ndekweli linu ndele sowo ila sawabu Mwenyezi Mungu narinike hatima njema
uhorma shivande shanti shinu insha Allahu ta'ala rije arayenshi horma iziwanza zitukufu zambeboni rido sterehi vatike ujo la khasara enti huya qiyama vatike ujo nda maruvu enti huya qiyama Mwenyezi Mungu nari kusudi ye la ilaha illa Allah ije ikiondo kalima rijo hitamka hasonti pia biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu yaribarikie zemali za hatu, Mwenyezi Mungu yaribarikie wanazi wana wa hatu, Mwenyezi Mungu yaribarikie zemwamala za hatu, yaribarikie zi amali rifanyao rido zifanyaha ikhlasi rekusudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala rijera hunde mavuna ya hazo hosoni mwa Mungu enti huya qiyama biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu najalie zino rifanyao zitiki ajala hatu enti wa qiyama. Mungu nanze zike sababu Mwenyezi Mungu yari rehemu, Mwenyezi Mungu yari fanyile urumbi, Mwenyezi Mungu naritanganyeze miyo rido anzana rido ishiliana yatoweze mashaka yatoweze nyimani hormo malahu yatoweze nyimani hormo owa manao. Mwenyezi Mungu yajalie ike dunia ni wanu karitora vunduvu ngarijo henda arawni mavuna ya hosoni mwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ejitahidi kaundo rifanyao dunia ni wanu insha Allahu ta'ala. Mwenyezi Mungu najalie iswala ijike shifa la hatu irisove enti huya qiyama wa Mwenyezi Mungu ya juje leke zorifanyao harmasi swala za hatu ngarifanyao swala ikubali wao hasonti pia. Mwenyezi Mungu yaritowe zitambu haina ulona tambu na mashaka ya to insha Allahu ta'ala haina ulona uwade mziro rezembwa de zabanda ya rezembwa de zabenuha. Mwenyezi Mungu nazi towe harma izungo za hatu hasonti pia. Mungu yarinike siha injema rijo shinda rifanya ibada ardunjula winji wa thawabu weshele hali rijo lawa. Mungu na mtukuzeni, Mungu ya mbarikini, Mungu ya muhafadhini haina usiku mjojuha botasi mdufanya winji wa amali za humtini yani thawabu mwende mwaziyehe zibaki zawadi zema zijeza ki hasana njema uharmaze nizani zahanyu enti huya qiyama hasonti pia biidhnillahi alkarim. Mungu ya bariki emedia nitukufu yinu komor nos insha Allahu ta'ala. Mungu ya jendeke mengoni mwezi median ku za dunia nani mudiri jimla wa hayo mwana mtukufu mogo oba hanikao ndo yaliyo wasilamu watukufu oskwali wa unu ngari hadithio nukta muhimu, nukta très important. Al-Qur'an al-Karim ndi makalima ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Al-Qur'an al-Karim ndi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, kalima za Mwenyezi Mungu. Ngari hadithio leo utukufu parihani hao arumai manadamu uisomu na utukufu parihani hao uharume manadamu ukubjibiwa yaishiye yesoma na utukufu ni neema ziloni manadamu ikao ikaha hisamu isomwema ujuka henda yani kwa utukufu hasababu di Qur'ani. Al-Qur'ani al-Karim Qur'ani ikao ngika horma ibaitul Isa Jibrilu alayhi salam daika mtukufu wa Mwenyezi Mungu hakahenda yirenga aya uhorma ibaitul Izza ihija yezisome ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtume yezi enregistre uhorma sheifu bashahahe hata ijimlisi hayo ntipia uhorma sheifu basha mtume. Al-Qur'anil Karim Qur'ani kao ijaikaye mwenje ijaikaye unono ijaikaye shifa ijaikaye urumbi rehma zisikinie zisaidie wa amini Mwenyezi Mungu wa amini Qur'ani. Hamande heli ya rambia Allahu tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un rishi ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Mwenyezi Mungu ukana ijaika ya Qur'ani daima wala shifa de chanti de somo ma huwa shifaa'un ilijeka ya unono dihiro dunguo rehma irumbi zisove zisaidie wa amini Mungu no wa amini Qur'ani ikai mwenje
ikaifari ikaindo tomaya ikaindo malezi ya ugide yendese emruma wa Mwenyezi Mungu uromu hokoli wa humria ije imsababishe yanali saada intihu ya kiyama. Qur'ani kao haina mwanadamu ya kubali yende he malezi ya Qur'ani hata omla o duniani hahe mwanadamu hadungu o kofo mwema ya Qur'an ione sa wanadamu ohulwe maso ya huo kofu ione sa wanadamu ohulwe za khatori zinde zikalima za Mungu ya zirongoa zakabya zirijulize oka ngeye Allahu ya umbaze mbingundu bine shimande shanti de Qur'an da korambia hizi kalima za hai Allahu zirudizi rijulize oka nga mjoka ula wa duniani nontipia na baada mjola wa duniani nga mjoka rudi mbaithilo taratan ukhra mara ya satina hawrudi mrepare wezo za hani al-Qur'an al-Karim zonti pia zilawa no harwe Qur'an haina wa amrishiwa uzifanye duniani zamba harwa Qur'an al-Karim khatori ipari hani hao ekao kujazifanya zirongola zonti pia harwa Qur'an al-Karim abandu bahan abalo mvuko wa mwanadamu muislamu ndo kubali yende heshari ya mshindisha ya Qur'an tibahi yake tayar ya Qur'ani mwendisi yake mwanzani wa Qur'an inu ndi darasa ya hatu ya leo ri hadithi yo banu leo al-Qur'an al-Karim utukufu wa mwanadamu usome Qur'an na utukufu wa mwanadamu ya kujiwa kangu ishio yesoma ni tartibu ya ufanya hata mru ya kubali ya kitayari Qur'ani mgide ili yaje yakaye mwanzani wa Qur'an ili je msove enti ya qiyama. Qur'ani ikahobo wa islamu watukufu riluban harma suratul Baqara Mwenyezi Mungu hamba ukana dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Aya ya pili ya suratul Baqara Mwenyezi Mungu hamba dhalika alkitabu isho shiyo isho ndeshiyo ikao la raiba fihi shoka shina shaka shoka shina foti shoka shina duti haukaizo kalima za Mungu hudan lilmuttaqin shijashikaye wokofu shiwokowe emaram Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ziwaonese ohulo mahalani ya hunjulia thawabu nuho mahalani hulo zinongoza khatari emaram Mwenyezi Mungu watawe wadoji kurubisha ho mahalani kaudu wajuhunda thawabu. Haruma aya ya satena Mwenyezi Mungu yakahunisa utukufu wa Qur'ani zikalima zahay zakahuja zirijulizeye Allahu zirionese utukufu wa ni puissance ya hai ni ilmu ya hai ni namna ya joka milikenti ya qiyama ni namna ya joka urudia hunsanyi wanadamu ya watu makaburini baada dunia yinu ijusungu haibanda owandu warandale montipia. Mwenyezi Mungu kama suratul Hashr harongo hamba kana baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. Isingungu rongozo hauhambia mtume ya jiari someyeyo ziba kisho harma ze servo za hatu wa nunazzilu min alquran ayati ndiyo لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إنجاري بانتاري دوبيسي القرآن هارما مليما يا محمد لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله يا محمد هجونا ومليما وجوني نيكيا وباسو هو اكسبلوزي هاوري يا Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala izonde zi kalima nitukufu nzio zahi Qur'ani al-Karim وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. إذن تنتبيا ngari kwambia wazo ya Muhammad
ngarizireme yao mfano wa wanadamu wajua hizo zonti ka uomlima engeri doanzari udubisize Qur'an ho tukufu ne ladha ya Qur'ani au jise kama wishaisoma ni kangi fasiri wao omlima ujonye nyeke ya upasohe hadidi la uri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun hizo zonti pia o mfano lireme yao wanadamu ukahwenda ngwaju fikiri waisheleye wariye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajihunde twa harumashi balishanti wakubali wake tayari ya Qur'ani iwendesi waislamu watukufu enga si tayari ya Qur'ani rendesi au rakarti tayari nga si tayari dalilu ngiondaho Qur'ani ya nga si tayari ya Qur'ani rendesi ya dalilu nga siniondaho haina mzima harumasi na jirejiye nafsa moya hahe yaunuka ye hakika ngami tayari ya Qur'ani nendese muda rizambo unu ya Qur'ani ngendesao Qur'ani inzi ya nrongo ndini ntikenizo noti sigiri ngaminizo ya Qur'ani ni hadharisha na nrongo ndini noti sigiri ngaminizo jisuali ujifanyiliye bilan wawe cho ya ukana hakika ngawe tayari Qur'ani wandese au kuti tayari hauka haina wakati rijoka tayari Qur'ani rendese basi bo waislamu watukufu hii sariju halimanza ariombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu ngujodori jibulia ze dua zaatu wa imma ngaritimbawo mbizinji haina tasi la wa hasha ngaritimbawo mbizinji na zinji baada yapo ngesababishao ze dua zaatu ngazilembeleo hakuha heze kufuru rizitimbao habo raha rito tayari 100% ya Qur'aninu iri guide iri endisi jamaati da'wa ishilia zi hadithi za mtume Muhammad rijoko zi hadithi vanuleo hadithi ngaru huenda nne zirune sawo au tukufu wahi mwanadamu usomwe Qur'aninu ekabode mwanadamu mwenza mahaba ni Qur'ani ekabode mwanadamu ya thibitio ya juwao ya ukanabanuzi nurirenda uzonti pia zinuri amrishiwa harmu Qur'ani utukuzo makalima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujajo juu ambao urongozi ya heshe bande shantishinu ya ufanya amaliza utathawabu ya ujue mitume ya ujua endobe ya umbeze mbingu ya ujua Allahu gujoka ubainto wanadamu jento akiyama yejo kamilikento akiyama ya umbembe bondo ya umbawo mrondo izo zonti pia kujajo zijua engeti ndawo ya Qur'ani al-Karim ya kaulao haruma Baitul Izza hawenda yorengwa ni Jibrilu alayhi salam daika mtukufu wa Mwenyezi Mungu yejaye dubisi za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uharuma sheifu bashahahe mtume sallallahu alayhi wasallam yahifadhi yontipia uharuma sheifu bashahahe ya tudia hata aya nzima reze aya za kaubushuria waislamu khairi reze aya za kaubushuria makafiri adhabu reze aya za kaurongoza mtume Muhammad wae wakati hanja hadiwa zamba urongozi hafanya errori mtume kajakashi hata aya nzima yabo hazisomo zontipia ngizo haruma zenkade zinu clair kabati ya manki hata asulani ijaibaki wokofu ijaibaki mwenje ijaibaki sowujema ijaibaki khairi na neema na yurumbi isedio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani bana na yoke zidi shamba urongozi haruma mwanadamu wa peu illa khasara ndufu yoke zidisha mwanadamu wa peu mwanadamu wa rohombi mwanadamu wa muwankutu yoka imzidisha na mbaurongozi eka harumiliwayo illa khasara ekati upotefu basi eto dozi di mashaka mshakiki sha ikanga rishindori rambuwa ya hikma ilova Mwenyezi Mungu yamba ma huwa shifa'u wa rahmatul lilmu'minin ijaika ya shifa unono dihiro dungu huo rehma irumbi zisediemba lilmu'minin do wa amini Mungu warudi wa amini Qur'ani yeho amini Qur'ani de kango tudambe wandokana mimi Islamu mi amini Qur'ani la do hui amini izo ya tamka hizi kalima za Mungu uyenshi harumashi badishanti vana jende sehule yo Qur'ani dia homia nrabo jende sehule unafiki jende sehule ukalizi jende sehule
swalize swala za Mwenyezi Mungu wakati wa kazi wa stehize ndongo hizo. Funge tumu ya Ramadhani, tumu ya kweli, ujue hifunga ha imani na khushu'i na unyenyekevu, ujue ya ukana kufungu tumu, ufungue halali, unwe maji ya halali, uleba indu ya halali, utikalie Mungu, utiruje, ujeneze adhkari, uswalie mtume, ufanyeze suna za mtume. Iyo ni kuhamba tumu mwanadamu yafunga. Jamaati dawa. Basi ho amine Qur'ani sindeka kwamba hihanyo. Shanda ufanya zile Qur'ani ya hamu yofanya. Maana kango wazose nguzo zahe imani. Basi wa hambo kendri antu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. We hambo kendri do amini Mwenyezi Mungu. Ni malaika wa hai. Nezio za hai. Bahime ni mwezio hizo Al-Qur'ani al-Karim. Abanda washi amini ngaonzo urudi ufanye zile wiwe Qur'ani ya horongoza. Mrumshe vishia. Ikati vishia shanga mono hoze nyile. Yabo raku jakubali ukitayari ya Qur'ani wendesi. Hauka waiti fundi busuri tinde ya zamba. Waiti nde jirani waho tinde ya zamba. Waiti nde mwanashe waho. Waiti mbaba haho. Waiti mjomba haho. Zinda zila kalima za ula Mungu. Wamba hum amini. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Ho amini Mungu. Ne malaika hai. Ne zioza hai. Ne tumu. Ne zioza hai. Ne ntiku ya qiyama. No mfo. Ne ba'atha ba'da al-mauti. Ne qala ne qudra ya Mungu. Reke jakhiri reke jashari. Yabo hukubalije. Kana hukubalishi la zila ziyo. Eshiyo shile eshiyo. Ngabo ayuluwa Mwenyezi Mungu yamba ukana. Ya ayuha nabiyyu qil li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Aya yongo fikirije. Intu qiyama ngo joka hambaji. We wamba ukana ujisitiri hata zenye le zahahu. Shifu bashahahu. Zenkondwe za mihono zahahu. Zimbabwe za milu zahahu. Enkomiyo wamba ukauba ine Qur'an. Eka ubuwa ngazone hao. Ni wanraume watu stahiki wazione. Yabo nga wetayare Qur'ani wendesi au kutitayare. Yabo kujadharawe fundi yasome aya. Yabo hudharau ya kaurengale tone la maji ya fabrike ye koriyo. Yende ya fabrike koriyo. Hombani hamda zahahu. Ya nganganiyo hata ya vuzili ya roho. Na yueto kamba maji. Ya jaya nawe duniani. Ya kauwe hambuzi duniani. Na mabaha. Na mahuhu. Na fulwa mbe. Na magonzi. Na nyantu na nyoha. Ya janawe mwanadamu. Ya unikabahati. Waja wamba hukubaliwa Uislamu. Tibahi mambo kwa Uislamu. Tihanywa tijimbo. Uislamu. Ongo namba yundi wende sao. Yeindri Al-Qur'ani al-Karim. Haina ya aminiwa Uislamu unu. Nganzo ya kubale Qur'ani mwendese. Ni kamdu hare Qur'ani ya mwendesa. Abonga wena feblesi arma wa Uislamu wahao. Hauka Uislamu Al-Qur'ani al-Karim. Ndi Qur'ani. Bando waluwa mvuko waho wanadamu. Maisilamu waluwa duniani pia. Uharumu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina mwanadamu wendo or. Kinume. Neze aya za Qur'ani zini. Ngujo la khasara nchiku ya qiyama. Ngujo unabaya kali. Utidharau aya nzima. Kwa mbaba la bahuvuku. Pentu wa qiyama ngujo pa yeshiribu mwanadamu. Iya kwamba ufunge tumu woyi Mungu. Iya kwamba swali woyi Mungu wai. Iya kwamba bomrumsha uwishia woyi Mungu. Iya kwamba utidwe kali ya woyi Mungu. Iya kwamba utidwe dhwani woyi Mungu. Haku amrisha. Heze kalima za hai. Honroba hati. Hujamu Islamu. Huzishia. Ngowasiliwa ni mauti. Eshuanga wenyo. Basi mwanadamu. Eshuanga wenyo.
she Qur'ani yele andro au silam clair e aya hiyo explique ndro wangu wa islam dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhini wa kana Allahu ghafurar rahima haba yejovaye namna hiyo yonde alama ijodo mbengo ya kana ye mwanamshi miongoni mwa wanashe wa islam ejofanya namna hiyo kana hunda mdu ya mtabisho njiani wa kana Allahu ghafurar rahima Mwenyezi Mungu ngubaki daima wahuandishe mwanamshi wa thawabu na humsamihe madhambi ya haya hasababu dabu yafanya wa amali ya fardhi hamande swala nusu ngwa wanasho hatu wa vishia wondo wadingo wa parazisimu za ho wandu washiwahe masahaba na wapara rabwa na wapara mrumshi wa Bilali na wapara jau ariwa sisi maburuka hawa decourage shamdu kato decourage bahaba rijo hushamisi la Muhammad awe uhamboze ndongo hizo no wakati wakahoni hasa nyirene nkomio na ujivuriza mwaze la salimbe bali na bali wetapala kuna poromusha ya huparesimu shahe mastari kana huparesimu shahe mastari shau wakati ya uwana wadunga le fule jema Mwenyezi Mungu ya huswalitisha na nzia njema ngoto parsa shetani mwanadamu hanisuhu kritiki na huvalaza na huamba wana makalima wabatani wa mafiti ili ureje idingoni shamrutulu jana istighfara Mwenyezi Mungu yuzidishe kurash bayo ndiye namna ya dunia hii Mwenyezi Mungu hamba inna shaytana lil insani adu mubin inu aya ya Qur'ani tena shaytani mwanadamu yo adu yabe no handondondro ya peu araha na shaytani wa kweli inna shaytana lil insani adu mubin Mwenyezi Mungu yarambia hakika shaytani mwanadamu wa peu uimaluuni muhum araha na shaytani iblis haizo mbati decourager ata asulan aramrumshe mjitolea uharumazi ngongoza Mwenyezi Mungu zinu bari jitolea makati menji na mahaminji hasababu ndongoza shidunia karitina rahunda hata ekati kufuruna dola uso karitina rahunda hata ekati majito na ujilayumu mruna jitolee wana segondi wabaki wanu mru ya wonekangu jo kubalwaze nje mazifanyao mruna jitolee wana segondi waribakisha wanu mru ya wone Mwenyezi Mungu ya risami hizo ratimba ritsoka haruma hubu dunia hatarjari la wadunia ni rahare jawa hira shanji rajitolea ukweli wa ujitolea na rikubali riketayari ya Qur'ani nirendese rikubalize aya zinuti mahanzi mabo Islamu watukufu baundo mvuko wa hatu si wa Islamu inde toma ya mu'min undo hayati wa muslim al-Qur'ani al-Karim baundo baloi toma ya hatu hakahini wakati kao do wajisakrifie wabakisha mbaba hanu udunga wiye ya Qur'ani niwe fasiriwa udunga ndongozi njize hambwa basi bo Muislamu mtukufu nafsamu yaho yo change mba urongozi uharuma lejafamu yo badili mba urongozi wakati kawe Qur'ani uyo hayina wakati weishia aya ifasiriwao wetoka hama ilango usiku weishia we aya ila ifasiriwa wombo utukufu neze karama zahi Qur'anil Karim yabwenge leo yinu ekango wanzo ngawe na tabu na mashaka wanzo zungula he Qur'ani yehufai bomana mshimtukufu Muislamu nganzo bobishi yando shakuna do sawharmazi nzizo itapalaiho zenyeleze unihawe tamalalawo ili udo joni sokana wengawe na nyile au kutina nyile haudo tamarashi mahali dono kango unko marashi mahali na ubenu wazitasa za zifuba wadenga wena mashaka ngwanzo josome Qur'an yufaye sayo ndahu ebaborono wabishia wondo waswaliyo wajona adhkari watasadaqiyo watukubalaze duanza hawe sayo yo kwa jamba waweka ukutu respecte zi aya za Qur'an la ngazumba bjor bloka ma clair nganzo ketayari Qur'ani wende seranzi uketayari Qur'ani uyo gideranzi enge uke wakazasha hitwa udosome wayo wevuzilo kwa moshe hitwa abo kamwanzo kenem na hiyo enge yabo ngojo
ngojola mafundi menji udo wambio kana ngo unazifuba moro ikawa jawa somo kasjamkinishia akatika karti tayari hata napa ha Qur'an rendesi na hadithi ya mwado ya hatu inu rabangaro ne soba le oja he Qur'ani ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haruma hadithi ya mwado rijo ne soba leo hadithi ka irewa ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kalbayti al-kharibi. Hadithi ndio rawahu Tirmidhi. Hadani mtume nguroneso ilo wanadamu wajue valeur ya Qur'ani. Mtume ngurambio hakika mwanadamu ikao haruma hadithi ya rengwa ni Ibn Abbas. Hakika mwanadamu ikao katina hatambabi ya ihifadhi hola wanani Qur'ani ya imemorizo haruma sheifu bashahi kalbayti al-kharibi. Mwanadamu nguhisabulwa ohamngu hamadaho lenda hurabu daho lenda hurabu litona mwanadamu ulo namo. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ondo utukufu wa Qur'an daraja wasiliyo haruma mwanadamu yatu hifadhi hata wala wanani Qur'an baishe aya nzima Qur'an hifadhi isoma wondo mruongo hisabulwa uhamngu kalbayti al-kharibi hamadahu lenda hurabu yani iludahu vato hatamba ngoda honiho litona hatamba mruwa mlango sha nyumba yenda hurabu ilo kankaya la mwanadamu ko eshimanga ndo hamba bidon vide. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndi hadithi ya mwando iwoni sawi qatori ya hi mwanadamu ya badingwe Qur'ani ya tuta haya yihifadhi ya buisoma ya buisha yesoma libaya ni adhabu nonfano yaninkiwa ikaka jahifadhi hata mbavi wala wanani Qur'aninu makalima ya Mwenyezi Mungu ya riumba basi mwanadamu wangu hisabulwa hamada hulienda hurabu ikakatina hata ewe weshi hadithi hiyo jitoleye wende wadu hifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala udo juuzise ebanu embabina hifadhi yinu inga mwisomondro baishe ayanzimati hifadhi nde uruma harumwe swala ya hangu inga mwisomondro chantato hifadhi jimbo hamadi na dosha hangu halewa ndo hifadhi ujitunde uhifadhi mbabi kaudu wa hifadhi shawidi isomando kamndu mdohazi kamnaijana ka kole la mru almuradi we muislamu wabe wani Mungu duniani uje ufanye amali duniani bana huisa wambiwa isharia shajashi huendese domsohafu al-Qur'ani al-Karim wainde mtume ya irewayo ya kahimemorize pia uharuma sheifu bashahahe ya tudo yanzi haruma fei sha Jibrilu alayhi salam ya tudo msomeayo ye juba huifubani ye mel bakisha ye nwea hajangura mbio kaewe umma wahangwe mwanadamu yatu hifadhi hata harume Qur'ani hiyo ohamgongo hisabulwa hamada holenda hurwabu litona mbamdo abaka mbio kana mfahamu na mzingatiane ni Qur'ani hiyo mdo isoma tibahi mdo hifadhi bawondo hayati wa hanyu yonde toma ya hanyu mtitoje hantu ya ukatoma de mndu yalona magari menji komori de mndu yalona famii nji mtitoje hantu ukatoma de kanga we mnono bahi au toma de kanga we na mali nji wa yoho konti au toma de kango jo kaurenga mtango wende wafanye maduba kana mitele na mapajana masambusa iho au toma de kana hamba ukana wojuka hendo heji mwahane basi ze toma de Qur'anil Karim inde toma ya mwanadamu undo hayati wa mwanadamu yakubalinu imondese yakubalinu imgide
mruka kamjewiri, mruka kana batani, mruka kana utovu adabu, mruka doji wonesa haku, mruka doji presente haku, shaheni mdu ya kubali Qur'ani mwendesi, yeto kana mentalite mema, zekali mazahahi, zo kanjema, zo kanrahafu, zekali mazahahi, zo hujaha adabu, na respe, eka na wauwau, eka doka na fijo, sha ya Qur'ani uyo, yo malizi mema, lazima hini ya kubali malizi ya Qur'ani ya mwendesi, mdu ya keto, harumashi maleshansi, undu hayati wa haho, mwanadamu Islamu eka ukubali uwa suya tihwambia, eka kuja kubali al-muradi uwa suya tihwambia, shahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngarjumu waswili rendera unuka Qur'aninu ikauri tashiandongo ndini duniani rizizingare vaturika na betizi na batani. Waislamu watukufu, ndi hadithi ya mando rakahirumia horma darasa hatu yenu narishi utukufu alma hadithi ya bili وهم ندم يقسم القرآن. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشطنين فتخشته سحابة فجعلت تدنو وجعل فرسه ينفر منها فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال تلك السكينة تنزلت للقرآن متفق عليه. الله أكبر. الشيوط كفون. البراء ابن عازب رضي الله عنهما هارونجيا بتينو نسوكانا ذكا منادم يكسوم سورة الكهف ذكا يا منادم يكسوم سورة الكهف يمسيه همسوموها تا baada ya somo la suratul kahfi na yeye mwanadamu moi haka na farasi haifungu mbonzi mbili akote usome Qur'ani vamasiu suratul kahfi hamsomo hata hatona wana mayingu wa mzubi yao wakurubi yao wa mtengele yao baada ya hapo hawangalila farasi ya hahe ngetingo uruka ira mafiru hakwanza itawo wala wana maingu haukaila farasi bayo iwono wala na maingu wajao wala mru baada ya somao hajuse matongo angalio haonu wana maingu honrani wa kurubi yao wa mjili yao ila farasi iwono ngwishwe farasi wala ifungia ngeurukao ira mafiru nganzu itawo wala na maingu فلما أصبح بس ولا مروبو يا شيلي وبوتاسي أتى النبي صلى الله عليه وسلم فنم سفارة هاوينو همتومي صلى الله عليه وسلم هندي هم بيازي خبري زيلا متومي هم جيبوم بيوكنديني تلك السكينة تنزلت للقرآن ووتوليفو وكوسيها وسيهاو وكوسمي القرآن يمني Mungu Subhanahu wa Ta'ala haruma hadithi nyinwaji au haruma riwaya nyinwaji iwone soka enge utoka ukontinue usoma wana maingu wao wajoba kiyabo hata letasi wanadamu watu jawabu wa shuhudia hodahoni hao. Allahu akbar jalla jalalu hamba utulivu usihao Qur'anil Karim woisoma utukufu wahayu kaisoma hamwemweo na tranquility Mwenyezi Mungu hamdu bisiza wana mayungu wao wa nuru haunwe neema ila hende directu hamtume sallallahu alaihi wasallam hamrakontea hamwambie hadithi ila hizo yaona mtume hamba wa utulivu iyo sakina ya sihahe Qur'ani wakahisoma ninge ukautulizana usubiria usomo hata wana maingo wajoshilo hata hotasi wanadamu wajiwa dua shuhudia wote. Allahu akbar. Allahumma arhamna bil Qur'an yawma la yanfa'u malun wala banun waj'alna al Qur'ana rabi'an qulubina wa nura sudurina ya akramal akramin. Allahumma arhamna bil Qur'an. Allahumma arhamna bil Qur'an
اللهم ارحمنا بالقرآن يوم لا ينفع مال ولا بنون واجعلنا القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر. رشو أتكفو وإسلام وتكو جست لو يتوقف سمي القرآن الكريم. يعني لو حرم حديث يا ساتين رشيلي أو تكفو وسمي القرآن يميزمه سبحانه وتعالى. جماعة الدعوة إنو نعم كو منادم ekisa hula wa duniani. Manate shanga wa harma hadithi yarwani abi umama. Harma hadithi yarwani abi umama. Mtume haba ukana iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi. Hadithi ngi rawahu Muslim. Hadithi ngi rawahu Muslim. Mtume haba ukana namdoso me Qur'ani. Namdoso ma ya Qur'ani. Bi Qur'ani yo hakika ngejo huja enti hu ya qiyama ijeishi fa yisove owanzani wa Qur'an na mdoizinga mzingatiane mkena jitahidi heini wakati kao ni wandu washinga nganyina esha humtonge sani mje mswali kamtina shamzinga manyani kwa wajeni wanyu kwa jamjiliani owandu waume mwisome haukamndu mmewe karna kamba ukana hajilwani wajeni haukawandu washedu walimojilwani wajeni we wasababisha weka kwa juzi ngara wa msohafu wasome Qur'ani au we wasababisha weka kwa juu swali shawandu waume wao kwa wajilwana jina madina mna hiyo shamndu mshi ekawa katika ngawe mtahirifu kutina shauzinga manya ekawa swali do some Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baunu tulivu ribunguze mbabi zenye kumbi oha umaze telezo malahoni ribunguze mbabi zenye kumbi zinu zitwenda kwa maze telezo malahoni hata miziki zitoshinda zitodi hoda honi hata na mtume haribu suya mbaheni wakati mabula miziki zenda harumwe malahu ya hanyu la balanga mkarabiso shaitani hoda honi shaitani kutoka harumaze ndra ya hatopo ambetaye na nyibala hata basi mlatie malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na heni wakati Qur'an yenda hoda honi malaika wowiya wajo wazorovoda honi hula wabakishoda ho malahoni hula wakajumu mwandishani thawabu na udubisaze na ubihaye nusra urumani Mwenyezi Mungu adubise wa utilivoda honi hula jena mna ya udubisiza uya kasoma suratul kahfi masiu rikera diribunguze mbabi zenye kombizinu mndungu topara mndu haruma telefoni mndu katuishia hata mndu ya mpara wala zama jimbo za nyokumbi ngastongo henda hula magitarina clavier stoshinazi to dihoma la huni hatu hata zima shakamsha kikini zenye mani zeneo haruma mala huya hatu habori ambu wawe malaika habori la tawe malaika na rambi okaye Qur'ani yovura e malaika ikanga enda oda honi e malaika woduba wajo wabambali daho wata utulivu da honi hula shasisi kaswata na bora banga sitayare Qur'ani rendesi engani tayare Qur'ani mwede bo waislamu uwe muislamu ujoka ula wa duniani ujoka ufa utojweta tujoka ufa husubuti ujo habota sebe otasi hurenge mna komandi wa free oi ngo toto etele kotutaha Qur'ani yenda mwetele yaho shango tutaha majimbu ya nyikumbi ulati malaika da honi bo muislamu mfu ujoka hufa illa dhailo harume majimbo yala ujoka usubuti wambe ukana yashindize kalima za Mungu ngazondaba ngotsa uo zile razili zihubire wakati ulona nafasi utoha hazini wajushile Qur'an ya Mwenyezi Mungu ba muislamu mfu ujoka hufa wende wa hisabulwa utozanga udoshano boza batani to tunatamba faida omusweke mauti upare sabala itopare anoke matso ya hahu yatoka ngala wanadamu wakavana ina uhahama beto etapala na we Qur'ani ndio haramaza YouTube zidara sangizo haramaza YouTube inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Qur'ani na domino mala honya to boy islamu watukufu bainu de toma ya hatu ndo hayati wa hatu inyu yona malionde malezi
wanaikangwa jua wadushi Qur'ani wenda ho malagoni atu walo wankinti ba uwo utulivu wanangwa juju hawatulivu kwa na ujua wapatufu shakwenda zikalima zilanga jodu wanjia baada ya malaika watuboda honi wanangwa juka wanaziwa na wabaraka abora ihanti baraka hoda honi abora karibisa baraka hoda honi abori karibisa we malaika wa hatu malagoni atu biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu anarikusudia hizo njema hizo insha Allah taala. Hizo mwanadamu baada ya joka ula wa duniani ye baada joka ula wa duniani joka ujiri yabo hindi ikawa mwanadamu hesa hawaswili harumaila qiyama hende hatukuziwa hasababu ndizi njema yazifanya duniani hende ngutilwa mbeboni Uislamu watukufu basi mwanadamu haruma hadithi ya rwani Abdullah ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. الله أكبر الله أكبر جل جلاله. نرشي وإسلام وتكف إكو ندم وسا وتكوزيوا هذه نعمة وكوزيفانيا دنياني neto ainji wakanyo harma shivandi shansi wesa wende wanjambe boni ngwajoka kwambiwa faida ya Qur'ani eni akaya ihifadhu yakagwe soma duniani yajue valeur ya Qur'ani osiko hiyo. Je tulizana wishi hadithi ni ndo ngojo jeleza ndo Abdullah ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. وجوها بيوا وانساني وهي قرآن ikisa watokuziwa yema ami fideli ni Qur'ani wakatayari duniani ya Qur'ani iwendisi watawazivwana watawa ukalizi watawale fitina zindimeza hao remitana remasihu zikazibali ya winji wa usomia Qur'ani na ujanizi adhkari na uswali ya mtume emashishio ya hawo uharuma emitana ni masihu yakana winji wa wishilia ila Qur'ani yesoma wa wishilia zidara sa zivumbwao Mwenyezi Mungu zitafsirio ya Qur'ani al-Karim wende ngwanikiwa ule bambu ngwatukuzi wao wanikwa idaraja ya wamerite uharuma ya jannatun naim hejitahidi wakaniyo duniani ngwajo wambiwa اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Lis, élève-toi, c'est-à-dire un degré, et récite-le lentement et clairement. Allahu Akbar. Comme tu le faisais dans le bas monde. Allahu Akbar. Comme tu le faisais dans le bas monde. Car ta place sera fixée en fonction du dernier verset que tu liras.
Madame Goujambi. Lis le Coran. Élève-toi. C'est-à-dire, en degré. Et récitez-le lentement, clairement, comme tu le faisais dans le bas monde. Car ta place sera fixée en fonction du dernier verset que tu liras. Hadith rapporté par Abu Daoud et At-Tirmidhi. Soma ya Qur'an. Doucement. Uduha daraja. Wisome hamwemwe. Doucement. Hamadi namna wakahisoma wakaduniani. Emana wambiwa zengongo hizo plasi kiasi yaheze batima za hahuni zi etaji ngejo jilia hemba viwewe wahifadhi bo mwanadamu o wakati wakaduniani wabesha yivumbula wa utukufu wa hayo wahowa beza wenda mbiyo wadwenda wiriba msohafu isona ya tuba kwa mashe fubasha hao ya Maria. Allahu akbar. Isome lentement et clairement. Hamwemwe hatartib. Comme tu le faisais dans le bas monde. Hamande namla wakazi wakahisoma wakahutiliser dunia nivani. Car ta place sera fixée en fonction du dernier verset que tu liras. Et place yaha ngejohu jahe kiasi ya himbabi wa hifadhi ujo soma wa wasainu wishiliwa ni malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Iqra'u isome Qur'ani tukufu wartaqi uduhe ya daraja. Allahu akbar. Waratil kama kunta turattilu fi dunya. Wisome hamwemwe hautulivu na umakinifu kama kunta turatilu fi dunia. Hamade namni kao hudunguze conseil hudunguze nyaswaha wambi wazo wakatujuka hitilize Qur'ani wakaduniani. Fanya hamade heli wakaduniani wakubali wendese wakubali wisome wakubali wishe fasiriwa wakubali Qur'ani kendo sharia wirumie. Hauka place yaho عند آخر فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Nyumba yaho basi ze etaji ngazijuka heki ya siyahi mbabi wa hifadhi yabo ujo usoma aba hawatuishi makifu matano izo 5 etaji makifu 10 izo etaji 10 makifu mengomira abonga wina batima ya waswedi hata ho 30e etaji makifu jana ngao ina batima ya 100 etaji. Ilandi mana mtume ya maukana ngabo waislamu ikauze nyumba za hao ngazijuka yande hata ngamjodo tunjia ile dirisha la mwiso hamande namna mko wonaza nyorazi laho mbinguni ondo ule wa hizi batima hizo. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Allahu akbar. Islamu atukufu. Hiyo neema mkuu. Iyo baraka mkuu. Arahani hali sisiri fikiriyo. Shabda da zingongozi. Karitu ziona. Awu mru ya yisoma wakati shadaika joda mwabiokana. Ngojo toku hau he daraja. We mrambeboni. Zono wezo mwanadamu kutuweziona hamazi ngongo zalaha. Baka jamba ukana. Nto raute mtango ni tuho. Mtango tuho ujurenga 10,000 euro. Usie komori mahane. Wende wafanye majubaka yao, au wende wa loze mjomba, au wende wa lolo, au wende wa lole. Yonde toma manada makuhenda mbiwa bezendi. Shabada hamokai toma inungi yo proje, katu wona matoni. So na mafiti, ngucho jini katoma injuka ngujo wahia jitoleye, Musa sawa ni mauti hafu. Hadi wazo ka yimkiniki, valanga boya kahamandae, ya gusha sidarasa zinu, ya roba, maskini zinu gozi nzambu wapanu zinu deze kweli.
zenogozi nzindeze kweli insha Allah urango maudu au rango mfumo jao ngamjodi na lojitolea nedunge Qur'ani inu nedunge mafundi wanu ne shaze darasa zinu hatoka na projet helio hata halawa duniani raye jawa hiyajitolea yode mana ramba ukana mwanadamu angwa fikira yaishia hakana mbabi jitolea ba hauzishiao ba mwanadamu ze projet za mwanadamu zo zinji rahana wa umri wa mwanadamu. Umri wa mwanadamu wou hisa rahazi proje za mwanadamu zeja hisa. Umri wa mwanadamu wou hisa rahazi proje za mwanadamu zeja hisa. Jitolea ba uzisha wa mafundi wezamba. Banga ba duja makati kuna uzishia. Kutujwa ndibi ikaundu jo personi mauti. Bo mwanadamu jitolea arwe Qur'anin. Bawe wasilu hormwe qiyama ngojo ambiwa soma ya Qur'ani nitukufu haukawu yo mtume habange juja hormwe qiyama yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi gejuja hormwe qiyama ijay sauve ede yishifai emaram Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanzani wayu chasudo kama manzani hehano no mwanzani ya kubali Qur'ani mwendesi izo ya hadharishi wa harume Qur'ani ya ukazoza hatwari ya jitawi izo ya amrishi wa harume Qur'ani ya zifanye bane joho mnufaisha ya hunde thawabu ya zidunge chasi so winjini hatu baada ziongongo zinu mluka tutula loma laloni ya juhaji pasangi haruma ifirdausi al-a'la ya zunguli yao mdugu tudhania mabanu zinangozi zintabiri sha mduka ruha ba ngamjo hakakuwa bo muislamu dunia ngere ngwa mbioni jitole Qur'ani nu hende simbabe hamu hayati waho witokanto kabwe Qur'ani nu shano tongoshi kubali bahi deketumu ijabasi ujo funge tumu shahate swala wanugo wakati muhazini hao hata waja warengeze swala nsanu za usiku wazifanya hama tarawiha shabu garsungu kubaliye aya ya hetumu no hata yo wenji ndugu tufunge tumu ya Ramadhani habo ya tu respecte zi aya za Qur'ani bahata mtu abangu fungo tumu hato para telefoni botasina bala bange na sumu hato kali ya mwanadamu hata basi hauke swala uyondi abidi mtasese ndongozi la so onche kangu irespect katu respect kwa hiyo ayangu wa mshafu na mswali wakati mahsus yone Qur'ani di arab makati mahsus Mwenyezi Mungu ya ndo mdo swali batusamba no ngari jo swali ekeri sari fanyazi maktejo ya hatu ya dunia kama nadamu hana intelligence yao wahana intelligence yinji kawo yo rite sambabi kangarisha wezamba basi uhamba ukana badu Mwenyezi Mungu riwono au kana tina ujoranti mbahazi wana wafe na jau wafe ewe zino ngwezonga wedhamana ngojo subutu zambe Mwenyezi Mungu ezi aya Mwenyezi Mungu yamba ukana tidubise swala ijeikai daiman warmo wani amini kitaba mawquta makati mahsus harmazi udri wanazioni wazitowazo tipia baada Qur'an yambazo ngo hizo imaneke Mwenyezi Mungu harongo aya ya Qur'ani yaboka bana madhhabi kabana madhhabi ya udosubuti ya dogombeana na aya ya Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu amrisha warumahi na ngongowo madhhabi kanja Buhari jamais iyo amri ala wana na Mungu basi kama chifundi ya josubuti ya jambezo ngozo kana ngojojua wendi wabaki wamaze nkaulio za ho hata uje ugore ngaze swala wezitanganya badima iyo ndi imana ekazi jilaza ya bobo Islamu hautahari rihifadhi ezungoza hatu nelebala homro hautahari respect ezo Qur'an ya hamba mtume haruma hadithi amba ukana ngiyo haramu mwanadamu muislamu hola wa harumanti yakahabuda Mwenyezi Mungu vatina tabu na uhara ya jibehe harumanti kao ngudungo turula dunia lendela msababisha hata ya duabuda Mwenyezi Mungu wa uhara ya duopoteze zile razeze swala emba yongo haramu ya bori fanya rejei wende wone masilaha kango rejei
ojo tsaho harmo izuzezi hadithi za mtume uonokai hadithi hizo kwa mtu mazamba mkajazamba uzise mala onti pia yabo na juere za tuba wanwa intelligence engamo si akomorina juere sasa to sonti pia ba yabo kabati mwanada mufanywa ibada wende wono masulaha shamruto kana intelligence yotena barra kuja swali we swala ya mwiso homsirini raha kuja swali we ya mwiso waona swala ya mwiso ya mwanadamu wakatoa swali wao ikamdu kaja ko respecte zile za swala swala yo bambia mndongo ndri ila swala mwa swali wa oho msirini ya mwiso ya mwanadamu ne dunia wakati watu harumwe janaza wabaziwe matu habafu tanjeu wardi watu harumwa mbawo za janaza uto udisa ya bangwa sahari na sudaia yende hantu aho msirini uswali wawe swala ya mwiso ya hone dunia swala uyo mtume hamba yodo abushure mwanadamu ndri ila swala yimdu atokoste swala yodo mwabyo kanga mnaka uhe makaya ndobi sale gobo la hoido ukaduniani ukaupoteze zilera Mwenyezi Mungu yambe ukawanadamu waswali ulangu wakati mafideli no silamu wakohi matayari waabudie ya waumba he amri lo harma Qur'an he amri ilo harma msuhafu Qur'an al-Karim awe mafideli no silamu wakatula lazima wende wawonishoka kabati mbahindu harma shebandi shanti yenza daraja yazidi yesola hazi yemtiti owana na wakeyo emrumshe na keyo o wakati wa hesola unundo wakati très important waho hayati wa muislamu mu'min numéro 1 sisi ndio ufanya numéro 20 numéro 20 do bangire hawe swala keti hata 3 ou 4 ou 5 ou 10 20 mrongo se barnamaji za shidunia pia swala ngio ya 20 juu izonri ndaborito kubali Qur'an rakatayari arishiezi aya namna zari amrisha ni namna yari hadarisha ni jenda ori hende kinyumeneze aya zinu za Qur'an hata mpakada yabo ngari juzia rijero nani zinti huzi jao yani yonde mfumbili insha Allah taala wa Mwenyezi Mungu yajuri hatina mo hata yemfumbili Mwenyezi Mungu na rehemu he Qur'an shiwei kaudo shakabjar shiritowe haruma ujahiliya shiwei kaudo shakabjar shirwonese ohulole sowo ila sawabu shiwei kaudo shakabjar shirwonese zekweli shiritowe haruma nrabo shiritowe haruma masankarile shiribehe haruma enur noweu nohulo omvuko o wahatu hasonti pia nguya jendi wanaziwa na wahatu wahifadhi Qur'ani hawonti pia insha Allah taala ngajeleri wadunge wasome Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ariti wadunza nyise ne elangi ya shifaransa basi shariwa zingare bangaro nao enamna kodi habari ziliyo sha karti na shuaba rija hunu hoba jini hunu sonti pia o wana Qur'ani watugo soma ntumbili de fomotine mfumbili basi wakati hata wakati eshimanga kuti ya dunia ngwaindao tuntanza kamili na si waislamu zinika stinyango za habari zinu sha Mwenyezi Mungu ngujo arirehemu intu ya qiyama insha Allah taala haurifanye le rumbi sha hakika zi habari kastinyango embajitahidi ya hatu rifanya wa harmashi madishantishinu na ritudu wambadwa Mwenyezi Mungu ya jarirehemu sha ejitahidi ya hatu ngiyo dhaifu ngiyo ndemevu kabisa namne kono rijitole yao harma shimadishantishinu hakana zinuzo wanti rirenge mwenza buja wa rohombi rito harma zemyo za hatu baada ya sababisha ndongo zinji ngaripotelewa wonizo ya imani ya hatu ngaibunguzao hasibabu ya ukana de mwenza buja wa rohombi na webivu harituba harma zemyo za hatu ndokutojwa hebi wa ne jirani bore ndokutojwa hebi wa ne mwana nyabore ndokutojwa hebi wa ne mwanzani mwa hebore wala bandu waishiliana sha mtu jenda yaka uhenia hahuiba na ibore Mwenyezi Mungu baada yabo uripinisi hasonti pia hizo kaulu rifanya harma
vandishanti shinu Mwenyezi Mungu nari rehemu hasa wanti yari kubalezi nuri fanyao rizidi jitahidi na kuwashi ba emba jitahidi riloniyo ngiyo ndemevu shanga romba wa Mungu ajariti harma zirehema za haye hawa mesaji engerizie darasa ya hatu yabo dukana Waislamu watukufu umoja wa nia njema wakala wa hijama ya umoja wa nia njema ijama yunu wa ifonde harangudu mwezi wa novembre, le 15 novembre 2020 banda bonga retimisio maha le 15 novembre 2021 ijama yunu wa organiser mahfali mahu haujawa fanye dzunguo le 20 novembre haruma lokalinku hono Marseille ngari parao o Waislamu wa umoja wa nia njema eni jujenliwa ya jerike badima hauomba ezedunwa arivahe haso wanti insha Allahu ta'ala arasiro wana Mwenyezi Mungu yaribarikie nanu Waislamu wa Marseille wa kutukuza eza Mungu mafani wa hizi darasa mafani wa kuhanza eza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hema jafamu ya hao do wanadamu wa kuhanzeza Mungu hema jafamu ya hayo ngari wa parao insha Allahu Ta'ala haruma mahfali mahu ikao ngaju tanganya o Waislamu wa homoja nanu Waislamu ejo jeni wa yaji harma yedunwa iyo joka bjari wombe rijisilihe hasonti arasi rowana hasonti pia kartu para ukana mru mahsusu deni Muislamu jo kanzaji harma edunwa iyo kamati atambata bo itoka leo taizo wajaji watukufu waimilia ejama ya homoja mavama na wahi jama ya homoja wa nyanjema wa hunu Marseille ngwaona mona numhu yemfomonti ni ijao haruma ekartier ya Bougainville hoda honi ha mdadzaha tumtukufu mamana kibu wazazi wa umoja wa nia njema no wanashwa hatu wa baraka walohunu Marseille wemilia jamaa yinu wauna mona numhu emfomonti ni ijao hoda honi ha mamana kibu haruma ekartier ya Bougainville ndo wanashwa hatu no wajaza hatu wanroa ume wao emavamana wa umoja wa nia njema ngwajo wapara wawambie wa usiku wajo honana emazimeji watu no wazi wa hatu nanu wanashi watu walo harma jamaa yinu haizo secrétaire général wa umoja Juma Maulida ngeyabo ena secrétaire adjoint wa umoja wa nia njema Janfar Sebi Ibrahim ngwajo wapara insha Allah taala wajana papa Kevini waone usikikao do wajo uonana wandome wa imma wajaje wa baraka no wanashwa hatu watukufu wajo uonana yemfomonti jao baada salati dhuhuri yani yabona tuhamba yo 13h hoda honi hama mana kibu yemfomonti a partir de 13h au harmé quartier ya Bougainville hoda honi hama mana kibu kauti hule ne la sali ya garage et la sali la Felix Piatti dingoni yabo kamro hatenda yabo hapara dakika nzima ngutujambokana viraunje jao harmé la sali yaba la garage enyuba ya mama na kibu ngyo akotene la sali yaba la garage hunu Felix Piatti demfomonti jao haruma trezori sayafkare insha Allah taala numjitekelezo wa huwa hatu watukufu wa jamaa yenu no wanashwa hatu wa baraka wa jamaa yenu nguo muhimu yabo wendi wa hadithi watwalilie ezijo rifai hunu duniani na akhira wakati kao izo ndezi habari wadaza hatu wari nika wakala wori zambe leo vano insha Allah taala hakaramba ukana mahfali ngajukaya yemfomonti 20 novembre on de mahfali rijoka ujari zunguwe jamaa riwombeye erdarasa tena dunwa riwombeye wa uzuri wa dini dunwa riwombeye yekomori imaniti dunwa riwombeye wa umoja wa nia njema dunwa Mwenyezi Mungu ya protege ze jamaa zinu Mwenyezi Mungu ya zihifadhu ya barikie owazimilia watu wauze mali zinu hawonti pia insha Allahu taala Mwenyezi Mungu ya wale pesa za nyumuriza hao wake duniani wadoto wana mapesa wa hao ha adabu na hikma ha ikhlasi wa kusudie Mwenyezi Mungu waje wahunde mavuna anu hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vatike ujenda ya jitwe entwake ya mayaukana hakautowa hamakurnundu sha hakautowa haukusudia ya muumba ya mwandishe njema ngarijo wambiaze jamaa hizo duwazonti pia insha Allah taala darasa ya fundi Jibrilu insha Allah haukaizwa fanyao izo ngazisedi yao o wananti
wonti pia rangazi jaranzo wani ramalira maori ro uzuri wa dini wa fundi Musa rekomori imaniti ya fundi zainu no moja wani njema jamaa araitendea Mungu utubarikize jamaa zenu zonte pia insha Allah taala hago armaizo yenga boyo de message muhimu rakanzari behe rudisheleze tena yaukana yemfomonti tarehi 22 yani samedi 22 janvier ondo sikubalo e grand muhadara wa hatu homjini Lyon insha Allah taala ngejoka de le 22 janvier usiku yemfomonti harma omji wa Lyon odo muhadara mhu wa mmoja wa nyanjema uhuntanyao o waislamu haina muislamu ujoka hutajia yarenge bira ngudaba harma muhadara wa Lyon kabati atambata bunani e makhfali mahuri yafanya uhunu harma lokali nko uhunu Marseille yemfomonti 2021 vanu yonde mfomonti ngejoka usuku mfomonti heli muislamu jokanza ya khodorie kabati atambata bu harma ado publier e lokali hiyo ye adresi zintihuzi jao harma zipajiza hatu insha Allah taala Mwenyezi Mungu nambarikini Mwenyezi Mungu yamhafadhini Mwenyezi Mungu yamnikeni manufaa mema duniani Mungu yamkubalinize ibada zangu insha Allah taala اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وأغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن يوم لا ينفع مال ولا بنون واجعلنا القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا يا ذا القوة المتين اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين جميعا يا رب العالمين اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين جميعا يا رب العالمين يا ربي ngarihuombao uritoleze tabu uwalona haja uwaisilamu wa dema ndozi fatia za haja vanu wonti pia ezi baraka za usiku wa leo ya hoa ezi baraka za hii masihu matukufu ya leo ya hoa mshole juma rikubalie ze dua za hatu uritoweze tabu owanzo wanaziwana ya Allahu wajailie wahunde wanaziwana wa baraka wajo wafai duniani na akhira owanzo misafara ya Allahu wanike misafara ya khairi owanzo makartasi ya Allahu ya Allahu ya Allahu wakubalie oharumaze rendezvous za hao walonizo wende wanikiwe makartasi yao yatiki ajala hao shawa ya hunde maana rao reze fami ya Allahu ya Allah wa jundori huombao laka nadu ya Allah laka nadu ya Allah laka nadu ya Allah taqabbal du'ana wa hajatana ya akramal akramin Allahumma taqabbal du'ana wa hajatana ya akramal akramin اللهم تقبل دعاءنا وحاجتنا يا أكرم الأكرمين اللهم تقبل دعاءنا وحاجتنا يا ذا الجلال والإكرام وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين وفقنا الله لما يحبه ويرضاه ميزمبونا ركوباليزي دوازهاتو yaredonizo biidhnillahi alkarim izikaundo rifanyao ngarjo honana yemfumbili insha Allah taala a 19h Mwenyezi Mungu ajuransa na Mungu hata yemfumbili hiyo na mbite masihu ya baraka nanyi ya khairi nanyi mlalendro hanyo tipia mjuhenro haunono na usalama aranyi rowanazi wana hanyu rezefamiza hanyu ni maisilamu yonti pia haina mbaba hanu ikao do wajihundao biidhnillahi alkarim وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته
يا قرة أعين العارفين يا أنيس المنفردين يا حرز اللاجئين إلهنا إلهنا كل فرح بغيرك زائل كل فرح بغيرك زائل وكل شغل بسواك باطل إلهنا إلهنا قبلت الوفاء من السحرة حين ذكروك مرة وسجدوا لك سجدا ونحن لم نزل مقرين بربوبيتك معترفين بوحدانيتك ما سجدنا قط إلا بين يديك ما سجدنا قط إلا بين يديك ولا رفعنا حوائجنا إلا إليك ببابك نخنا ولمعروفك تعرضنا وبكرمك تعلقنا وبتقصيرنا اعترفنا وأنت أكرم مسؤول وأعظم مأمول إلهنا قد انشغلنا بك إلهنا قد انشغلنا بحبك قد انشغلنا بذكرك عن طلب مسألتنا فيا إلهنا يا من أنت أعلم بنا من أنفسنا وأعلم بسؤلنا منا اللهم أعطنا سؤلنا وفوق سؤلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Jazakumullahu khairan. Ngarjuhuna insha Allah taala yemfumbili a 19h kwa Mwenyezi Mungu ajurati na hata yemfumbili ngamumbushiryoni umri mle na maisha mema na furaha nji Mungu ya msitirini harmashi vanishanti shinu na mbiti masihu mema barakana insha Allah taala bahati njema doni mbushiryaoni insha Allah taala. Anyi waislamu watukufu rizifamiza hanu biidhnillahil karim.